tunaangalia kitu kinaitwa decimal. Hususani kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya decimal. Kwa tunaanza na kujumlisha. Mifano namba, mfano wa kwanza. 2.73 kujumlisha 85.989. Kwa kuisoma, namba nzima inasoma kama namba nzima. Lakini zile zilizopo katika upande wa sehemu wa decimal ambazo ni vijisehemu yenyewe unatamka tarakimu moja moja. Kwa hiyo hiyo inasoma kama 2 desimali au points 2.73 kujumlisha 85 desimali 987. Ni makosa kusema 85 desimali 989. Umekosea kwa sababu vile ni vijisehemu. Kwa hiyo unapojumlisha umepewa swali hili, unaandika 2.73. Halafu swali la pili unahakikisha kwamba zile points, zile nukta zinajipanga hivi. Kwa hiyo mimi nukta hii hapa naiweka, hii hapa ya kwanza iko hapa, nyingine naiweka hapa. Halafu namba ya kwanza kutoka kwenye nukta ni 9. Namba ya pili kutoka kwenye nukta ni 8. Namba ya tatu kutoka kwenye nukta ni ngapi? Ni 9. Namba ya kwanza kabla ya nukta ni 5. Namba ya kwanza ya pili kabla ya nukta ni 9. Kwa usijali ni 8, sawa. Ni ngapi? Ni 8. Kwa hiyo usijali kuwa zimepitiliza. Yaani sisi ambao tunaangalia hapa kuna nukta. Kwa hiyo hizi huku ziko 3 zimepitiliza, huku ziko 2 zimepitiliza. Palipopitiliza maana yake hakuna. Palipopitiliza maana yake hakuna. Kisha unajumlisha tu kama unavyojumlisha hesabu namba nzima. Baba, 0 kujumlisha 9? 3 kujumlisha 8? 1. Tunaandika 1, tunaenda na ngapi kichwani? 1. 7 kujumlisha 9? 16. Na ile 1? 17. 10 na ngapi? 17. Tunaandika 7. Sasa usisubutu kukosea ukaandika hapa 7 halafu kwenda na moja kichwani ukasahau. Eti ukaandika hapa 1 ndio kaweka nukta. Tayari hii 1 imehamia upande wa namba nzima. Unabeba tu kama unavyobeba namba zingine nzima. Kwa maana hiyo hapa unaweka nukta, unaenda na moja kichwani. 2 kujumlisha 5 na ile 1 8. 0 kujumlisha 8 8. Kwa maana hiyo jibu letu ni 88.719. Sisi tunaelewa? Ndio. Mfano wa pili hapa. Mfano wa pili 817.35 kujumlisha 89.8. Sawa sawa. Kwa unaandika 817.35. Hii nukta ya hapa naiweka wapi? Hapa hivi. Halafu inaofuata hapa ni 8. Hapa na 9. Halafu hapa na 8. Kwa hiyo hapa hakuna namba, hapa hakuna namba. Kisha najumlisha tu. Kocha msingi nukta zifuatane. Kwa baada ya hapo 5 kisha hakuna 5. Hapa ngapi? Unaandika 1 unaenda na 1 kingapi? Kwa hiyo 7 kujumlisha 9 na hiyo iliyolewa kwenye toy unaandika ngapi? 7. Unaenda na ngapi kichwani? 1. Kwa hiyo hapa 1 kujumlisha 8? 9. Na ile 1? 10. Hapa 1 8 kujumlisha 0? 8. Na ile 1? 9. Kwa jibu letu ni 907.1. Halafu mfano wa tatu. 7.896 kujumlisha 107.9. Sawa sawa. Kwa hiyo njia ni ile kwamba na 7.896
Kwa hiyo nukta yangu naweka hapa. Hapa kuna tisa. Halafu hapa kuna saba, hapa kuna sifuri, hapa kuna moja. Ona jumlisha. Unaona jinsi ilivyo? Kwa tunachokifuata ni nukta. Sio kwamba namba gani imekaa wapi, imekaa ah. Ukishaweka nukta unaanza kupanga zile namba zinakaa vizuri kabisa. Kwa maana hiyo hapa itakuwa 6, hapa itakuwa 9, hapa itakuwa 17 unaandika 7, unaweka nukta yako, hapa itakuwa 14 na ile 15, hapa 01, hapa ni 1. Kwa jibu ni 115.796. Hiyo ndio kujumlisha desimali. Unapojumlisha desimali ni sawa na kutoa desimali. Ni sawa kama vile tulipokuwa tunazungumzia sehemu. Kujumlisha na kutoa zinafanana. Lakini tofauti ni kuzidisha na kugawana. Lakini kuzidisha na kugawana na zenyewe zinafanana. Hebu tuangalie kutoa. Kufanyeni jamani? Kutoa. Haya. Mfano namba 1. Umepewa 90.5. Kutoa 9.56. Sawa sawa. Kwa hiyo ninachoandika hapa naandika 90.5. Halafu nukta ninayoandika hapa inaofuata ni 5, inaofuata ni ngapi? 6. Halafu inakuwa 9. Hapa hakuna, hapa hakuna. Kuna tena hapa nini? La kutoa. Maana yake hapa 0, hapa 0. Kwa hiyo 0 kutoa 6 haiwezekani jamani? Ndio. Kwa hiyo tunaenda kufanyaje? Kukopa hakuna ukomo. Hakuna tofauti ya kukopa kwenye namba nzima na kwenye decimal. Kukopa ni kule kule. Ukimkopa mtoto umemkopa. Ukimkopa mkubwa si umekopa. Kwa nini neno linabadilika? Kukopa ni kukopa. Ukikopa kwenye benki, ukikopa kwa mtu, yote ni kukopa. Kwa maana hiyo na hapa ni hivyo hivyo kwamba tunakopa hapa kwenye 5 inakuwa 10. 10 kutoa 6 inabaki ngapi? 4. Tunalala wapendwa? Ndio. Halafu hapo inabaki ngapi? 4. Tunaenda kukopa hapa. Unajua hesabu haina choyo. Uzuri wa hesabu haina nini? Choyo. Sisi ndo wachoyo. Hesabu inasema hivi. Ukienda kwa jirani ukakopa afu ukakosa, unaenda kwa jirani wa pili. Sawa? Ukipata kwa jirani wa pili, wakati unarudi kumbuka unaenda kwa jirani ukakosa, basi na yeye mpitishie mgawane. Na hesabu inasema wewe unachukua kidogo unamwachia nyingi. Hiyo hesabu inavyosema. Kwa hiyo mimi nimeenda kukopa hapa nimekosa. Nikienda hapa kukopa inabaki ngapi? 8. Nikija hapa nasiweka kwanza zote. Zinakuwa 10. Mimi ndo nachukua moja. Kati ya 10 nachukua ngapi? Moja. Sasa na hesabu ndio tunakubarikiwa sasa. Kubarikiwa huko kwenye hesabu. Yaani wewe ukichukua moja, unabarikiwa unaongezewa nyingine, sasa zinakuwa 10. Kwa sababu mwenzako umemwacha nyingi, wewe umechukua kidogo unabarikiwa. Kwa maana yake ni kwamba nikichukua hapa moja nabarikiwa na kwa nazo 10. Yaani ukienda kukopa kwenye saba unakopa kidogo tu. Kamoja tu. Ukikopa kamoja unabarikiwa zinakuwa 10. Kwa lazima ujue kwamba mimi kama nakopa moja, nikikopa moja ninabarikiwa zinakuwa ngapi? 10. Nikienda kwa jirani yangu namwambia hizi hapa 10 zote nakupa. Lakini mimi nachukua ngapi? Moja. Nikishafanya hivyo tunabarikiwa tena na napewa 10. Tumeelewa vizuri? Ndio. Kwa maana hiyo hapa inakuwa 9, hapa ukija na 10 inakuwa 14. Si ndio? Kwa 14 ukitoa 5 inabaki ngapi? 9. Hapo inabaki 9 kutoa 9? 0. 0. Hapo inabaki ngapi? 8. Kwa hiyo tumebakiwa na 80.94. Mfano wa pili kwenye kutoa tuna 815.7 kutoa 89.68. Sawa sawa. Kwa maana hiyo 813.7 kutoa 89.68. Njia ni ile ile mpendwa. Sawa man. Kwa hiyo unaandika 815.7. Halafu ukishaandika hivyo
hapa unaandika nukta yako, halafu hapa unaandika sita, halafu hapa unaandika nane, halafu hapa unaandika tisa, halafu hapa unaandika nane. Hapa hakuna, hapa hakuna. Tendo la kutoa linafaa. Sifuri kutoa nane, tunakopi na kwa kumi kutoa nane, baki ngapi? Mbili. Halafu hapa kumi, hapa mbaki sita, si ndio? Sita kutoa sita, unaweka nukta. Sawa, hapa imebaki tano kutoa tisa. Kwa tunakopa hapa inakuwa 15 kutoa 9 inabaki ngapi? 6. Hapa imebaki 0, tunakopa tena hapa inakuwa 10 kutoa 8 inabaki ngapi? 2. Hapa tumekopa imebaki ngapi? 7. Tunaandika ngapi? 7. Kwa maana hiyo jibu letu ni 726.02. Kwa hiyo kutoa na kujumulisha vinafanana njia yake. Unajua bwana, kutoa na kujumulisha desimali ni kama tunavyofanya kwenye nini? Kwenye namba nzima. Tuangalie kuzidisha. Tuangalie nini? Kuzidisha. Kuzidisha nini? Desimali. Mfano, mimi nimeandika hapa mifano kama mitatu. Mfano wa kwanza, 8.25 mara 5.4. Kuzidisha nini jamani? Sasa hatua ya kwanza unatakiwa makini nayo sana. Kwanza unatakiwa ujue viwango vya desimali. Viwango vya desimali ni idadi ya tarakimu zinazopatikana baada tu ya nukta. Maana yake hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Moja, mbili. Hapa moja. Hivyo ndio tunaweza kuona desimali. Kwa hiyo utaangalia hapa, hapa kwa mfano, hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Mbili. Hapa moja. Moja. Kwa hiyo namba ya kwanza ina viwango viwili vya desimali. Namba ya pili ina kiwango kimoja cha desimali. Kwa hiyo jumla kwenye swali letu viwango vya desimali viko vingapi? Vitatu. Hatua ya pili hii hapa, 8.25 mara 5.4. Iandike 8.25 mara 5.4 bila kuangalia viwango vya desimali. Yani unaiandika kana kwamba hakuna viwango vya desimali. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 825 mara 54. Yani achana desimali kwanza. Halafu zidisha tu sasa. 825 mara 54. Kwa unaanza tu kupiga hesabu yako. 825 mara 54. Kwa hiyo tunaanza kuzidisha. Kwa hiyo 4 mara 5 4 mara 2 8. Na ile 2 kumi. Alafu 4 mara 8 30 ngapi? 32. Na ile moja 30 ngapi? 3. Alafu 5 mara 5 25. Tunaandika 5 na ngapi kichwani? 2. 5 mara 2 10. Na ile 2 12. Tunaandika 2 tunaenda ngapi kichwani? 1. 5 mara 8 na ile moja 42. Tumemaliza. Kwa unajumulisha. Hapa 0, hapa 5, hapa 5, hapa 4, hapa 4. Kwa hiyo nimepata hii hapa namba. Kwa hiyo naiandika hapa 4 4 5 5 0. Swali letu hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Mbili. Hapa moja. Kwa hiyo jumla tuna viwango vingapi vya desimali? Tatu. Vitatu. Kwa hiyo kwenye namba ambayo tumeipata baada ya kuzidisha, tunahesabu hivyo viwango vitatu. Na tunahesabu hivyo viwango vitatu kuanzia wapi? Kulia kwenda kushoto. Kulia kwa namba, mimi nimekaa hivi. Kwa huku ni kulia, huku ni kushoto. Kwa hiyo kulia ni huku, kushoto ni huku. Kwa hiyo nahesabu kwenda hivi. Tarakimu tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naweka nukta baada ya kuhesabu. Hata kama kuna sifuri hesabu, viwango vya desimali hauchagui 2, 3, 4, ni kuanzia sifuri na inahesabika kama kiwango cha desimali. Sawa? Ndio. Kwa maana hiyo hapa tunahesabu 1, 2, 3. Kwa nini tumehesabu viwango vitatu vya desimali? Kwa sababu swali letu lina jumla ya viwango vitatu vya desimali. Kwa maana hiyo jibu langu sasa ni 44.55. Haina haja ya kuandika sifuri kwa
kwa sababu sifuri maana yake hakuna kitu. Tuangalie tena mfano wa pili kwenye kuzidisha hapa hapo. Mfano wa pili ni 6.75 mala 1.34. Hapa kuna vyombo vingapi vya rasmali hapa? Mbili. Hapa? Mbili. Jumla vyombo vingapi vya rasmali? Nne. Unaweka kichwani mwako kwamba kuna vyombo vingapi vya rasmali? Baada ya hapo hatua inayofuata nimewaambia, bwana unachukua hii namba unaiandika bila kuangalia vyombo vya nini? Rasmali. Kwa hiyo mimi hapa naandika 6.75 mala 1.34. Maana yake ni nini? Ni 675 mala 134. Hapo sawa? Ndio. Basi baada ya hapo unaanza kuzidisha. Kama unavyozidisha namba nzima. Kwa maana unafanya nini? Nachukua 675 naiandika pembeni kidogo kutoka kwenye mstari wa katikati. Kwa sababu nikiandika karibu na mstari, wakati nazidisha kazi yangu itaonekana shakalabagala, imekaa hovyo hovyo. Haya, kwa hiyo inakuwa ni 675 mara 134 na ngapi? Na 4. Unazidisha tu. 4 mara 5 20. 4 mara 7 28. Ile 2 30. Si ndio jamani? Ndio. 4 mara 6 24. Na ile 3 20 na ngapi? Na 7. Tunakuja kwenye 3. 3 mara 5 15. Hapa 21 na ile 1 22. Hapa 18 na ile ngapi? 20. Hapa ni 5, hapa ni 7, hapa ni 6 kujumlisha. Bas. Hapa ni 0, hapa ni 5, halafu hapa 12 14, halafu hapa 9 10, halafu hapa 8 9. Kwa hiyo namba yangu niliyopata ni hii. Kwa hiyo nimepata 9 0 4 5 0. Hapa kuna viwango vingapi vya desimali? 4. Jumla kuna viwango 4 vya desimali, si ndio? Kwa hiyo tumesema tunahesabu viwango 4, tarakimu 4 kuanzia kulia kwa namba 1 2 3 4, unaweka nukta. Kwa jibu letu litakuwa ni 9.0 4 5 0. Kwa ni sawa na kutuandika hiyo sifuri kaacha nayo. Hili ndio jawabu linalotakiwa. Kwa inapatikana kwa kufuata zile hatua. Nimesema hatua ya kwanza ni kutambua viwango vya desimali. Hapa viko vingapi? Kimoja. Hapa vitatu. Jumla vingapi? 4. Kisha tunaandika hapa 5 2 mara 0 0 1 4. 52 mara 0 0 1 4. Manake ni 52 mara 14. 0 0 1 4 ni sawa na 14. Kwenye namba sifuri ikiwa nyuma ya namba haina thamani. Isipokuwa ina maana ya kuongeza idadi ya tarakimu. Kwa hiyo tunazidisha 52 mara 14. Ambapo hapa ni 8, hapa ni 20. Hapa ni 2, hapa ni 5. Unajumlisha. Unapata 8, unapata 2, unapata 7. Kwa hiyo unapata 7 2 8. Lakini hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Vitatu. Jumla viko vingapi? Mbili. Mbili. Kwa sababu hapa kuna kimoja, hapa kuna vitatu. Jumla viko vingapi? Mbili. Kwa hiyo unahesabu tarakimu 4 kuanzia kulia kwenda kushoto. 1 2 3. Sasa hapa ziko 3 tu, ya 4 unaiweka sifuri. Tumelala? Ndio. Kwa sababu 1 2 3 ya 4 unaiweka sifuri. Unaweka nukta. Kisha unaweka nini? Sifuri tena. Kwa tayari hili hapa ndio jibu lako. Kwa kama hamna namba, weke sifuri, weke nukta yako, hata kama zingekumeambiwa hesabu viwango vitano vya desimali. 7 2 7 2 7 2 8. Hesabu viwango vitano vya desimali. 1 2 3 4 5. Unaweka nukta, unaweka zero. Lakini kwa sababu ni viwango vinne vya desimali, 1 2 3 4 nukta sifuri. Kwa jibu letu hili hapa. Sasa baada
tuangalie kugawanya desimali. Mfano wa kwanza, 0.0753 kugawanya kwa 0.03. Hatua ya kwanza unatakiwa utambue hapa kuna vitu vingapi vya desimali. Hapa vipango vingapi vya desimali? Desimali hizi unaziandika katika sehemu. Maana yake ni kubadilisha desimali kwa sehemu. Kama namba ina kiwango kimoja cha desimali, unaiandika ile juu ya 10. Kama viwango viwili juu ya ngapi? Ya 100. Viwango vitatu juu ya 1000. Viwango vinne juu ya 10,000. Viwango vitano juu ya 100,000. Viwango sita juu ya 1,000,000 na kuendelea. Sasa hii hapa ina viwango vitatu vya desimali. Kwa maana hiyo naandika 0.0075 juu ya 1,000. Kugawanya kwa 0.03 juu ya 100. Kwa nini juu ya 1,000 hapa? Viwango vitatu vya desimali. Kwa nini juu ya 100? Viwango viwili vya desimali. Sasa mwingine anahesabu eti 0 sio kiwango cha desimali. Wewe, hiyo sio kwa mujibu wa hesabu. Kuna 0 inahesabika kama kiwango cha desimali. Kwa kuandika 0.075 juu ya 1,000 ni kukosea tu. Kwa hiyo hii ni sawa na 75 juu ya 1,000. Kugawanya kwa 3 juu ya 100. Manake unaandika tu namba zile nzima. Baada ya hapo tunarudi kwenye kugawanya sehemu. Kwenye kugawanya sehemu tulikuwa tunasema ile tendo la kugawanya inabadilika na kwa nini? Kuzidisha. Kwa maana hiyo hapa inakuwa ni 75 juu ya 1,000 mara ukishabadilisha tendo la kuzidisha, hii ya chini na kuja juu ya hii na kuja chini, kwa inakuwa ni 100 juu ya 3. Kwa hiyo unachukua huyu kuzidisha huyu au huyu kuzidisha huyu au unarahisisha wewe mwenyewe ukipendalo chako, si ndio jamani? Kwa hiyo ukipenda kurahisisha kwa tebo ya 100 unakata hizi hapo na kata hizi hapo. Kwa maana hiyo 0.2 na hapa nazichanja 0.2. Kwa hiyo inakuwa ni 75 mara 1. Halafu huku ni 10 mara 3. Ambayo sawa sawa na 75 juu ya 30. Kwa hiyo 75 gawanya kwa 30. Naichukua tu 75 hiyo. Nagawanya kwa 30. Manake 30 mara ngapi ni 70? Nipata 75. Napata mara 2. Ambayo ni ngapi jamani? Napata 60. Inabaki ngapi jamani? 5. Hapa inabaki ngapi jamani? 1. Sasa baada ya kuwa nimefikia hapa, hii sio sehemu kwamba niandike 2 na 3 = 30. Kwa hiyo sasa kwenye desimali unafanyaje? Unaendelea tu kugawanya. Unachofanya, unafanya hivi. Unaweka hapa nukta. Nukta ni mlango wa kuruhusu kuiongezea ile namba iliyobaki thamani. Kwa maana yake nukta ni ufunguo. Kama ujaongeza thamani ya ile namba iliyobaki, lazima uweke nukta. Kwa maana hiyo iliyobaki ni 15, si ndio jamani? Sasa nikiongeza 0 namna hii inakuwa ni 150. Kwa hiyo 150 gawanya kwa 30 mara 5. Kwa hiyo naandika kumbe 30 mara 5 sawa sawa na 100 na ngapi? Na 50. Nikitoa zinaisha. Sasa kama zimeisha kwani bado naendelea na nini? Kwa kumbe jawabu langu hapa ni 2.5. 2 nukta ngapi? 5. Kwa hatua ya kwanza badilisha ile desimali kuwa sehemu. Kwa kuangalia kuna viwango vingapi vya desimali kwenye ile kwenye kila namba. Viwango kimoja juu ya 10. Viwango viwili juu ya 100. Viwango vitatu juu ya 1,000. Viwango vinne juu ya 10,000. Na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Mfano wa pili. 1.008 kugawanya kwa 3.6 sawa sawa. Hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Vitatu. Hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Vitatu. Hapa kuna viwango vingapi vya desimali? Moja. Kwa maana hiyo tunamaanisha
elfu moja kuzidisha kwa tatu sita juu ya kumi. Tumezandika sifuri hizi mafuta na wana mwalimu huku liacha sifuri zetu. Kwa sababu sifuri ziko katikati ya nini? Ya namba nzima. Kwa hiyo tunabadilisha, tunaandika sifuri sifuri nane juu ya elfu moja. Halafu tunazidisha kwa kumi juu ya thelathini na sita. Tukisha zidisha tunabadilisha tena leo tumesema. Wewe piga tu huyu ta na huyu aondoke. Kisha zidisha tu huyu mara huyu unapata hii hapa. Halafu juu ya tatu sita. Kwenye kuzidisha jamani, kama ni alo ni 56 mara 100. Usihangaike kuzidisha 56 mara 100. Weke tu 56 ongeza 0. Jamani, kuzidisha ni kukuza thamani ya namba. Kugawanya ni kupunguza thamani ya namba. Kwa maana hiyo naongeza tu hapa 0, 1, 2. Kwa unapata 1008 gawana kwa 3600. Kwa unachukua namba ya juu na gawana namba ya chini. Usije ukazukutu ukasema kwa sababu namba ya chini ni kubwa, namba ya juu ni ndogo, basi nichukue ya chini gawane kwa ile ya juu. Chukua ya juu gawana ya chini. Haijalishi ya juu ni ndogo ama ya chini ni kubwa. Chukua ya juu gawana ya chini. Kwa mimi nachukua sasa 1008 na gawanya kwa 3600. Sasa hapa ndio inakuja ile hesabu anawaambia. Hakuna hesabu isiyowezekana. Yaani ukimkaribisha mwanafunzi 5 gawanya kwa 6 haiwezekani. Siku hiyo hataandika haiwezekani, ataacha kuandika, halafu sio ataandika nini. Hakuna hesabu isiyowezekani isipokuwa tu labda imekosewa. Kwa sababu 1 kwa 5 ni 4. Sio kwamba haiwezekani. Kwa maana hiyo 1008 gawana kwa 3600 inaingia mara 0. Halafu naweka nukta namna hii. Halafu nikishaweka nukta nimesema ndo naongeza nini? Thamani. Kwa naanza sasa kujaribu. 3600 mara ngapi nipate 10,080? Ambayo inaingia mara ngapi? Mara 2, ambayo ni 7,200. Tunatoa. Hapa tunabakiwa na 0. Hapa tunabakiwa na 8. Hapa 10 kutoa 2 inabaki ngapi? 8. Hapa inabaki ngapi? 9. 9 kutoa 7 inabaki ngapi? 2. Sasa ukishaweka ile nukta, unajua ukishafungua ule mlango, kwani kuna haja tena ya kuwa kila mara unaenda kufungua na ufunguo? Ukishafungua unaweka ufunguo pembeni. Ukitaka kuingia unafungua tu kwa mkono. Kwa na hapa hivyo hivyo. Nimeshaweka nukta hapa, haina maana tena niweke nukta hapa ili niongeze 0. Kwa ukiweka nukta hapa sasa ni ushamba. Ongeza tu umesharuhusiwa, ongeza tu 0. Endelea kujaribu. 3600 mara 4. Hapa 0, 0, 24, 12. 10 na ngapi? 14. 3600 mara 5. Endelea kujaribu. Sawa? Mpaka upate hii. Sawa? Kwa sasa kuna jaribu kidogo kidogo na jiongeza sasa kwamba 8 3 mara ngapi nipate 20 na. Kuna 3 mara 7 na 3 mara 8. Kwa ngoja nijaribu 7 na 8. Kwa hapa 0, 0, 42, 21 na kwa 20 na ngapi? 25. Halafu ngoja nijaribu mara 8. 0 0 0 mara 8. Hapa ni 0 0 48, halafu hapa ngapi? 24. Sawa mali? Na ile 4 28. Kwa tayari hii hapa ndio hiyo. Kumbe ni mara 8 ambayo ni 28,800. Faster. Ukiwa unajaribu hivi, unafikiri haraka. Kwa sababu ukiwa unajaribu mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7, mara 8, mara 9. Na mwisho kujaribu huwa ni mara 9. Kwa hiyo lazima ufikie. Hapa nazungumzia namba ya mwisho ni 20. Sasa 3 mara ngapi nipate 20? Kwa 3 mara 7 21 na 3 mara 8 20 na ngapi? Na 4. Kwa hiyo nijaribu mara 7 na mara 8 nione ipi itakubali. Kwa unapunguza muda wa kujaribu. Kwa hiyo jibu limeisha, kwa sababu imeisha. Kwa hiyo jibu langu hapa ni 0.2 ngapi? 8. Mfano wa tatu unasema hivi. 2.04 kugawanya kwa 1.2 sasa. Hebu baba na hesabu ni raha sana. Nyie tu ndo hamjui raha ya hesabu. Haiumizi kichwa, ukishaelewa umeelewa.
Nobody will come and take it away. Hakuna atakaye kuja na kuchukua na kuiondoa. Kwa hiyo hapa mwenye mambo mita talisman? Mbili. Hapa? Kwa maneno hapa ni mbili sio nne juu ya 100. Alafu gawanya kwa 1 2 juu ya 10. Si tunaelewa jamani? Kwa hapa ni 201, halafu hapa juu ya 100. Halafu nazidisha. Nikisha zidisha 10 juu ya 12. Basi narahisisha kwa table hii hapa, hii hapa, kwa hiyo inabaki 10. Kwa hiyo hapa nikizidisha napata 204 juu ya 120. Kwa hiyo ni baada ya kuzidisha nimepata 204 kugawanya kwa 120. Manake nikisema mara 2 ni 240. Kwa hiyo inabidi niweke mara ngapi? Mara 1. Ambao ni 100 na ngapi? 20. Nikitoa hapa inabaki 4, hapa inabaki 8. Kwa hiyo naweka nukta hapa, naongeza 0. Halafu mara ngapi jamani? Mara Mishelewe. Mara 7 ambao ni 100 na ngapi? 40. Hayari jibu inaisha. Kwa jawabu langu ni sawa sawa na 1.7. Nukta 7. Sawa jamani? Ni 21.75 kugawanya kwa 2.9. Tunaanza. Hapo kuna viwango vingapi vya desimali? Viwili. Hapo kuna viwango vingapi vya desimali? Moja. Kwa maana hiyo hapa ni 21.75 kugawanya kwa 100. Kugawanya 2.9 juu ya ngapi? Ya 10. Baadaye 2.175 juu ya 100. Tunabadilisha tendo linakuwa ni tendo la kufaini ya kuzidisha. Na tukishabadilisha namba pia inabadilika. Tayari hapa tumebadilisha tendo, tumebadilisha hapa namba. Tunarahisisha tu huyu na huyu anaondoka. Sawa jamani? Kwa inakuwa ni hapa mara 2175. Kama 29 mara 10 290. Kwa tunachukua 2175 tunagawanya kwa 290. Ambao sasa 2011 na 17 bado ni ndogo. Tunaongeza 5. 290 mara ngapi pale 2175? Kwa unaanza kujaribu. Sawa jamani? Kwa hiyo unaanza 290. Hapa kumbuka tunazungumzia 20 na. Kwa hiyo 2 mara ngapi pale 20 na? Maana yake sasa tunaanza kujaribu mara 9. Ambapo hapa ni 0, 81, hapa ni 18, kujumlisha 8, 20 na ngapi? 26. Imezidi. Kwa hiyo tunaenda tena 290 mara 8 mara 7, ambayo hapa ni 0, hapa 63, hapa 14. Sawa? 14 na ile 6 20. Kwa hiyo inaingia mara ngapi? Mara 7, ambayo ni 2036. 15 kwa 6, 9. Hapa 6 kwa 3, 3. Hapa ngapi? 1. Sawa jamani? Tunaweka hapa nukta, tunaongeza hapa 0. Tuko pamoja? Tunaenda tena. Sawa? Kwa hiyo itakuwa ni mara ngapi? 290 mara 5, ambayo ni 0, 45. Hapa ni 10, 10 na ngapi? 14. Kwa hiyo imezidi. Haitaki kuzidi hata moja. Ukizidisha tu hata moja imekula kwako. Kwa tunaenda tena 290 mara 4. 0, 36, 8, 10 na ngapi? 11. Kwa maana hiyo kumbe inaingia mara 4 ambayo 1160. Unatoa. Hapa inabaki 0, hapa inabaki 9 kutoa 6 inabaki ngapi? 3. Hapa inabaki 2. Unaongeza hapa 0. Kwa ni 2300 ambayo inaingia mara 7 2036. Unatoa. Hapa inabaki ngapi? 4. 9 kutoa 3 inabaki ngapi? 6. Halafu hapa inabaki ngapi? 2. Kwa unaongeza ngapi hapa? 0. Inaingia mara ngapi? Mara 9. Ambao ni 2600 na ngapi? Na 10. Sasa hivi inaendelea. Tumepata 7, kwa hiyo
moja mpaka nne huwa tunakadiria kama sifuri. Sawa? Halafu tano mpaka tisa huwa tunakadiria kama moja. Kwa maana hii ni tisa, tunaikadiria kama moja, ile moja tunaileta hapa. Tunaijumlisha, sasa kujumlisha moja? Nane. Kwa jibu letu litakuwa ni 7.48. Mfano wa mwisho ni 5.1034 kugawanya kwa 0.017. Hapo umepewa mkinga vya desimali. Kwa tunaandika 5.1034 juu ya 10,000 kugawanya kwa 17 juu ya vyombo vingapi vya desimali? Juu ya 1,000. Kwa maana tunaandika 51.034 kugawanya kwa 10,000 mara 1,000 juu ya 17. Kwa hapa 3 zinaondoka na hapa 3 zinaondoka. Kwa hapa hii mara hii, kwa unabakiwa na 51.034 kugawanya kwa 17 0 ambayo ni 170. Kwa maana hiyo sasa nachukua 51.034 nagawanya kwa 170. Hapa hivi 510, 170 mara ngapi kwa 510? Mara 3. Kwa maana hiyo 170 mara 3 ni 500 na ngapi? Na 10. Unatoa. Hapa inaisha. Unateremsha 3. Inaingia mara 0. Ukisema haiwezekani, hakuna namba ambayo haiwezekani hapa. Maana yake 0 hautaiandika na haiwezekani hautaiandika. Kwa matokeo yake utakosa jibu. Unateremsha tena 4. 34 gawanya kwa 170 ni mara ngapi? Mara 0. Ndio unaweka sasa, kwa sababu zimeisha, unaweka nukta, unaongeza 0 hapa. Kwa 170 mara 2 ambayo ni 300 na ngapi? Na 40. Kwa hivyo ndivyo tunavyogawanya. Kwa jawabu letu ni 300.2 ngapi? 2. Sasa ukisema haiwezekani, maana yake umeteremsha 3 haiwezekani, alafu 4 haiwezekani, ndio utaweka nukta. Kwa utapata 3.2. Ukipata 3.2 sio jibu sahihi. Kwa hakuna kisichowezekani isipokuwa kuna utaratibu na kanuni ambazo zinatakiwa kufanyaje? Kufuatwa. Dani, kufikia hapo, desimali tumemaliza.